wewe ni mfalme, kwa nini ukubali watu kukupelekesha kila siku? Kwa nini ukubali kila siku watu waite mabosi tu? Kwa nini ukubali kila siku upokee oda wakati wewe ni mfalme? Mfalme huyu apokee oda bwana. Mfalme huyu anatoa oda. Mfalme huyu apelekeshi na mtu. Mfalme bali anapelekesha watu. Mfalme anuti mtu bosi bali anaitwa bosi. Kwa wewe umezaliwa kama ni mfalme. Umezaliwa kama ni mfalme. Ndio maana na mtoto akufungua biashara. Fungua hiyo biashara uite bosi bwana. Acha kuzubazuba. Acha kuzubazuba, acha kushangashanga bwana. Wewe ni mfalme. You are born as a king, so die as a leader. Umezaliwa kama ni mfalme. Kufa kama kiongozi bwana. Usifisife tu, usikubali siku na kufa na kufa kufa tu. Kufa kama kiongozi, you are born as a king, die as a leader. Mwisho wa siku kifa uwa, uache historia kusema Marimu alifanya jambo fulani, alifungua kampuni fulani, alifungua biashara fulani, alifanya jambo fulani kubwa. Sio Marimu alizungumza tu, usikubali. Wewe ni mfalme bwana. Unawaibisha wafalme. Wewe ni mfalme. Pambania ndoto zako. Anza kuishi katika malengo yako leo kwa sababu wewe ni mfalme. Ili siku moja mtu bosi na wewe. Ili siku moja na wewe uweze kuheshimika kama mfalme. Sio kila siku unakubali kuzalaulika tu. Kila siku sio kila siku nakubali wewe kuitwa watu bosi. Bosi. Penda na siku moja mtu bosi. Penda na siku moja ufungue kampuni yako bwana, watu wakuheshimu, watu wakurespect. Acha kuishi maisha ya ndoto za watu bwana. Ishi maisha ya ndoto zako. Acha kuishi katika ndoto za watu. Ishi katika ndoto zako bwana. Wewe ni mfalme. You are a king. King, king. Wewe ni mfalme. Usikubali kuishi katika maisha ya ndoto za watu. Ishi katika maisha ya ndoto zako. Mfalme anaajiri watu wewe. Kwa kama ni mfalme inabidi uajiri watu. Usikubali uajiriwe tu kila siku. Usikubali katika maisha yako uajiriwe kila siku. Penda na siku moja uajiri watu bwana. Kwa sababu wewe ni mfalme. Mfalme huyo apangii bwana kazini, inabidi uingie saa moja. Mfalme anapangia. Na bwana nimekwambia unafika hapa kazini saa mbili. Sio kila siku wewe wakuambia unatakiwa ufike kazini saa mbili bwana. Wewe ni mfalme. Kwa nini unakubali tu kila siku upelekeshwa tu kila siku katika maisha yako? Tengeneza nayo ajira upelekeshe watu wengine bwana. Tengeneza nayo ajira uweze kutumikisha watu wengine. Usikubali kila siku tumikishwa tu. Wewe ni mfalme. Unashusha cheo chako. Unashusha azi yako bwana. Pambana. Pambana. Wewe ni kiongozi. Kiongozi huyu apewi oda bwana. Kiongozi anapewa oda. Mfalme huyu apewi oda kusema bwana, nimekwambia unatakiwa usimamie watu. Yeye ndo anajua kusema mimi inabidi nisimamie watu. Yeye ndo anatoa oda kusema kazi unatakiwa ufike saa mbili. Unatakiwa ufanye majukumu moja mbili tatu. Yeye kazi yake kusimamia tu. You are a king. You must die as a leader. Usikate tamaa kirahisi, wewe ni simba. Usikubali kupelekeshwa kwa sababu wewe ni mfalme. Usikubali kupewa oda kila siku katika maisha yako. Siku moja na wewe upenda, siku moja utoe oda. Siku moja watu wakuite bosi. Usikubali kila siku uite bosi tu watu wengine bwana. Unaweza na siku moja kuitwa bosi. Ishi katika malengo yako. Kuwa kama simba. Simba hakati tamaa bwana.